Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunataka kuanza siku 21 za maombi ya mfululizo kuanzia leo mpaka tarehe 30. Naomba kwanza nikushukuru wewe ambaye umepata nafasi ya kuwepo kwa siku hii ya kwanza kuzindua maombi haya, lakini nikuombe ya kwamba hebu jiweke wakfu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba ni kitu kingine na kupata matokeo ya tunayoomba nacho ni kitu kingine. Na mimi sipendi tuombe halafu hakuna matokeo. Na kupata matokeo kutategemea mambo mawili. Jambo la kwanza, yale ninayozungumza. Kila siku nitakuwa nazungumza. Yale maneno ninayozungumza ni ya maana sana kwa maombi ambayo tutakuwa tunafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiweke wakfu kwa Bwana. Mungu akutie moyo wa kimungu wa kuweza kupokea yale ambayo unayasikia na kuweza kuomba katika imani ya kweli, na kupitia imani hiyo tutakwenda kumuona Bwana. Naomba tuombe, tujiweke wakfu wote kwa ajili ya hizi siku 21 zoko mbele. Mwenyezi Mungu, katika unyenyekevu mwingi tunakuja mbele zako, tunasogea kiti chako cha enzi, tunakuja kwenye madhabahu yako, tunakuja kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo ndio ulikwisha kutuambia kwamba umeweka ili kupitia hiyo tukapate kukukaribia wewe Mungu wetu. Tunaomba rehema zako kila mahali na katika kila eneo ambalo sisi sote kama kanisa au baadhi yetu miongoni mwetu kuna mahali unaona hatuendi sawa. Tunaomba damu ya Yesu Kristo itutakase, ituoshe, itusafishe Mungu wetu. Utusamehe Bwana mapungufu mengi na dhambi na makosa na maovu ambayo unayaona katikati yetu na ndani ya kanisa kwa maisha yetu. Naomba ukapate kuyasamehe ili ya kwamba ukapate kuturidhia kwa kutupa neema na kibali cha kuja mbele zako, ukatustahirishe kwa sababu ya Yesu Kristo, ukatustahirishe kwa damu ya ukombozi na kwa damu ya agano na kwa damu ya upatanisho katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, ili ya kwamba Baba tuweze kuwa na sifa zote ulizoziweka kupitia msalaba wa Yesu za kukaribia wewe Bwana na kuomba na kuja mbele zako Mungu wetu. Na mimi naendelea kujisalimisha katika mikono yako. Nitakuwa na nena na kanisa lako kila siku. Nipe neno la kusema kila siku kwa nguvu, kwa upako, kwa ufunuo na kwa mamlaka ya kiroho, ili ya kwamba kila ninachokisema nikiseme katika uwepo wako na katika mamlaka yako mwenyewe, katika jina la Yesu. Kwa siku zote 21 tunaziweka watu mbele zako Bwana, ya kwamba wewe utawale Bwana. Siku ya leo tunakuomba uanze pamoja na sisi, uwe pamoja na sisi katika siku ya leo Bwana. Tuanze katika uwepo wako, tumalize katika uwepo wako katika siku zote 21. Usitupungukie na tuone mkono wako, tuzione nguvu zako Bwana, tuone matamio wa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu wa Nazareti mwana Mungu aliye hai. Baba nasema asante Baba, nakubariki kwa ajili ya uwepo wako, nakubariki kwa ajili ya neema yako iliyokuu sana iliyoko pamoja nasi. Karibu Roho Mtakatifu. Sasa tunakwenda kuanza katika wewe. Njoo uanze pamoja na sisi, njoo utuwezeshe, njoo utupake mafuta katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu asifiwe. Amen. Tutakuwa tunazungumza na maombi yetu yatatawaliwa kwa siku zote 21. Yatatawaliwa na agenda moja ambayo itaitwa kupajenga mahali palipobomoka. Maombi yetu tutaelekeza hapo, kujenga palipobomoka, kuyajenga tena yaliyobomoka. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kuyajenga
yaliyobomoka. Ndio ujumbe ambao utatawala agenda ya kuomba kwetu katika siku zote 21 kutokea siku ya leo mpaka siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 4. Na kama ambavyo bila shaka nafahamu kwamba mlitangaziwa Jumapili, tutakuwa tukifunga kila siku asubuhi mpaka jioni, tukimaliza maombi jioni saa 12. Hapo ndipo tunaruhusiwa kupata chakula kifungua kinywa au kupata chakula cha usiku na kungoja tena siku ya kesho yake mpaka hizo siku ziishe. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 58. Isaya sura ya 58. Nataka tuseme mstari wa kwanza, alafu tasoma mpaka mstari wa 12. 58 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12 wa kitabu cha nabii Isaya mwana wa Amozi. Biblia inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Hayo maneno yashike, alafu tutazame ni dhambi gani. Narudia tena, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Mstari wa 6, je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Kufunga vifungo vya uovu, kuziregeza kamba za nira, kuacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itatangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake
hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu asifiwe. Jambo hili ambalo mimi nimeliita kupajenga mahali palipobomoka ndilo ambalo tutashughulika nalo katika siku 21 za maombi, na tutakuwa tukiendelea hatua kwa hatua na siku kwa siku, huku tukiendelea kuomba ni mambo gani yamebomoka, mambo gani yanahitaji kujengwa tena. Haleluya. Mambo gani ambayo yamevunjwa, mambo gani yanahitaji kutengenezwa tena. Ni njia zipi ambazo zilikuwa ndio njema zitustahilizo kuzikalia na sasa zimeharibiwa. Hayo ndio ambayo tutakuwa tunayaangalia, na huku tukiendelea kuomba katika maisha yetu na katika maisha ya kanisa la Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mistari hii ukiitazama inahusiana na watu waliokuwa na utaratibu wa kuwa na saumu au maombi ya kufunga. Saumu ni maombi, ni kufunga kwa sababu ya kuomba, kwa sababu ya kumwomba Mungu. Inaitwa saumu. Hicho ni Kiswahili. Wengine wanasema swaumu, lakini Kiswahili ni saumu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa watu wale wa taifa la Mungu, wana wa Israeli, wa Yuda, walikuwa na utaratibu kama huu tulionao, wakifunga na kuomba, wakimwomba Mungu, wakipenda kuona uso wa Bwana, wakipenda kumkaribia Mungu, wakipenda kuwapo mbele zake. Lakini siku moja Mungu akaamua awasaidie, awakosoe. Wana shauku ya kumwona Mungu, wana shauku ya kukutana na Mungu, wana shauku ya kuona Bwana akidhihirika katika yale ambao wanamwomba, lakini wanaona matokeo sifuri. Baadaye maandiko yanatuonyesha wakalalamika, wakaenda, nadhani pia walikuwa wakifunga hivyo hivyo, lakini zamu hii wakafunga na kuomba maombi ya kulalamika. Wakalalamika wakisema, Mungu, mbona tunafunga huoni? Haleluya. Umesoma hayo maneno katika mstari wa ngapi? Katika mstari wa 3. Baada ya kuwa wanafunga, wanatamani wamwone Bwana, lakini hawamwoni. Siku moja akamuuliza Bwana, huku akiendelea kufunga, lakini wanasema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Wakamuuliza Mungu maswali hayo. Mbona Mungu tunajitabisha kwa kufunga, wewe huonyeshi kuangalia? Mambo yanabaki vile vile kama yalivyo. Kama ni shida tunabaki nazo vile vile. Kama ni mambo tulitaka tuone mabadiliko bado hayatokei. Mambo yanabaki kama ilivyokuwa. Wakamwambia Bwana, ni nini? Mbona tunafunga huoni? Mbona tunatabika lakini unakuwa kama Mungu usiangalia? Ndipo Mungu akamtokea Isaya nabii, akamwambia, nenda wahubiri, waambie kosa lao, waambie kwa nini wakifunga maombi yao hayana matokeo na saumu zao hazitoi matokeo. Nenda wahubiri kosa lao, waambie wanakosea wapi. Haleluya. Nenda waambie wanakosea wapi. Wahubiri watu wangu kosa lao, waambie dhambi yao kwenye mafungo yao ni nini. Wanafunga lakini ndani ya kufunga kwao kuna kosa wanalifanya. Haleluya. Akamwambia Isaya, nenda waambie kosa lao, nenda wahubirie kosa lao. Mstari wa 1 ndio unaanza hivyo. Mungu akamtuma Isaya akamwambia, msiniulize kwamba mnafunga sioni wala siangalii. Kosa lenu, waambieni kosa lenu liko hapa. Haleluya. Akasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Waambie mnaponitafuta
kwa kufunga na kuomba, kuna mambo mnayafanya, kuna mambo yanakuwa ndani ya dhamira zenu na ndani ya misukumo ya mioyo yenu katika kufunga kwenu, hayaendani na ninavyotaka mimi. Jina la Yesu libarikiwe. Sikiliza anachosema, anasema hivi: mbona tunafunga lakini huoni? Mbona tunajitabisha nafsi zetu lakini hatuangalii? Akasema kosa lenu, anasema fahamuni. Mstari huo wa 3 anamwambia fahamuni kosa lenu. Ndio aliwaambia mstari wa kwanza, nendo wahubiri hili kosa. Ndio linasababisha mafungo yao hayatoi matokeo. Waambie kosa lenu ni hili hapa. Haleluya. Kosa lenu, siku ya kufunga kwenu mnatafuta nasa zenu wenyewe na kuwalemea watendao kazi kwenu. Mwafunga mpate kushindana na kugombana. Haleluya. Mwafunga mshindane na kugombana. Haleluya. Hivi mlishawahi kuona watu wanafunga ili wamaangushe mwingine kwenye biashara? Hamjawahi kuwaona nini? Haleluya. Hivi mlishawahi kusikia watu wanafunga ili kanisa fulani lianguke, huduma yake ife? Mlishawahi kusikia maneno ya namna hiyo? Mafungo ya namna hiyo watu wanayafanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Mungu tunapofunga lazima tuangalie mioyo yetu ina nini ndani yake. Jina la Yesu libarikiwe. Nini tunakitafuta kwa Mungu? Mungu ana kitu kinachoitwa mapenzi yake na ana kitu kinachoitwa njia zake. Kufunga si njia ya kumshawishi Mungu atoke kwenye njia zake aingie kwenye njia zetu. Haleluya. Kufunga si njia ya kumfanya Mungu aache mapenzi yake na kanuni zake ahamie kwenye za kwetu. Haleluya. Kufunga ni kutafuta tubadilike sisi kwanza, tuingie kwenye njia za Mungu na tutembee katika mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio lengo la kwanza la kufunga. Yaani kabla hujasema nataka Mungu utuponye magonjwa, nataka Mungu ubariki biashara zetu, jambo la kwanza nataka Mungu nibadilishe. Kama kufunga hakutatoa matokeo ya kukubadilisha, huko kufunga hakutakuwa na maana, na Mungu anakuita anasa. Yaani unafunga upate nyumba, unafunga upate viatu, unafunga upate hike, upate kile. Mungu anajua na amesema kwamba mimi najua kwamba hayo mnayahitaji, wala hayo hayajanishinda mimi kuwapa. Mimi sijashindwa kuwabariki. Haleluya. Mimi sijashindwa kushughulikia mahitaji yenu. Tunakuwa kitu wazungu wanaita materialistic. Yaani tuna maisha ya kiroho ambayo ni ya vitu. Si ndio? Wewe sikiliza hata shuhuda zetu. Maliza mfungo wote wa siku 21. Alafu ape nafasi watu kushuhudia. Jambo ambalo sikatai, Mungu atakutendea, si ndio? Mungu amesema atuzidishia vitu hivi. Lakini kwa nini ndivyo tunatolea ushuhuda tu? Mbona hatutoi ushuhuda? Nilikuwa kwa kweli maisha yangu yana hasira, maisha yangu nilikuwa na ugomvi. Namshukuru Mungu baada ya mfungo huu ninazisikia kubadilika. Mbona hatupati shuhuda hizo? Hivi mifungo haitubadilishi? Mifungo inatununulia tu viwanja, inatupa ada za shule, mifungo inatupa si vyakula, mifungo inatuvalisha nguo, mifungo inatufanyia miujiza ya kupata nyumba. Hivi mifungo haitusaidii kuongezea upako? Mifungo haitusaidii kupata upendo zaidi?
Hivi mifungo haitusaidii kushinda uchoyo? Haleluya, haleluya. Kwani mifungo hakuna siku inaweza kutushindia ubinafsi? Jina la Yesu libarikiwe. Mbona mifungo yetu haitugusi? Inagusa vitu material. Wangapi wanachohubiri? Kwa nini mifungo inashughulika na material tu? Haleluya. Kwa nini mifungo inashughulika na watu tu? Alikota kukatiza mbele yako kwa libe mambo, amekufa, hiyo sawa. Haleluya. Amehamishwa kazini, hayupo. Amefukuzwa kazi, hiyo sawa. Mbona mifungo hatusaidii kusaidia maskini? Haleluya. Mbona mifungo haitusaidii kushughulika na maisha ya watu wanyonge? Mbona mifungo haitusaidii haya mambo? Mbona mifungo haitusaidii kuhurumiana? Mbona mifungo haituachishi nikuwa msengenyaji? Na mshukuru Mungu, huu mfungo wa siku 21, yaani roho ya usengenyaji imeisha. Mbona mifungo haitusaidii kuua usengenyaji huu? Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ndicho Mungu alichoambia anasema hubiri kosa lao, wanafunga vizuri. Na mimi sina matatizo na kufunga kwao, wanafunga vizuri sana, lakini kosa lao waambie wanatafuta vyao. Wanatafuta vitu, ile neno anasa inawakilisha vitu. Wanafunga tu kutafuta vitu. Hawafungi kunitafuta mimi, wanafunga kutafuta vitu. Naomba Mungu atutengeneze. Kama tutazungumza kuna kitu kimebomoka na kinahitaji kujengwa, ni hicho. Kama kuna eneo limebomoka kwenye kanisa, na mimi sisemi hapa, wewe nenda kwenye TV ndio utaelewa. Shuhuda zinazotoka kwenye TV zote, nilikuwa sina nyumba, nimepata gari, nimepata kiwanja, nimepata nini. Ngoja mimi niwaambie, hayo mambo Biblia imesema Mungu anayo kwa ajili yetu. Naomba tufike mahali tumwelewe Mungu. Mungu ana magari kwa ajili yetu. Mungu ana nyumba kwa ajili yetu. Mungu ana watoto kwa ajili yetu. Mungu kwenye vita vyetu anashinda maadui. Kwani alisema aje Mungu? Sasa alisema utanyamaza kimya halafu na mimi nitakupigania. Hivi hamjasoma hayo maandiko yanayosema wewe utanyamaza na mimi nitapigana kwa ajili yako? Tunakwenda pamoja. Utanyamaza kimya, mimi nitapigana. Jamani, kama hamjui Mungu anavyopigania watu, natamani siku moja Mungu anisaidie, labda niwape shuhuda nyingi. Unajua nikitoa ushuhuda napata ugumu kwa sababu ni nyingi mno, mpaka mnaweza kufikiri na wasema watu au najivuna. Mimi na shuhuda za kupiganiwa na Mungu nyingi, nyingi mno, nyingi mno. Na nimeambia mara nyingi, kama si Bwana mimi ningekuwa siishi sasa hivi. Mimi sasa hivi ningekuwa mimi siishi. Haleluya. Kiona naishi, mimi ni Bwana. Niwahi kusimulia mtu mmoja, nikamwambia mimi napitia 1 2 3, akasema ningekuwa mimi ningeshahama mji, siwezi kubaki. Na kama nikifanikiwa kubaki nitakuwa sitoki nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema mtu sio mtu mdogo, mtu mkubwa
tena mwenye taaluma za masuala yanayoweza kushindana. Unaelewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vitu tushuhudie, na mimi sisemi msibishuhudie wala msije mkaacha kushuhudia kwa sababu hiyo, ila nasema tusiwe watu wa vitu. Kufunga kwetu tuwe watu wa kutaka Mungu. Mungu atubadiliki. Jamani, tunafunga hatubadiliki, na hilo Mungu analiona, na ndio kosa letu, na ndio Mungu aliwaambia wana Israeli, mnafunga maombi hana matokeo kwa sababu mnafunga maombi yasiyowabadilisha ninyi. Mnabaki wenye shida, mnawatazama tu, wengine mnawakanyaga, wengine mnawadhurumu, na mnafunga mifungo. Sasa unamaliza kufunga halafu unadhurumu mtu. Haleluya, haleluya. Unamaliza kufunga ni mgomvi yule yule uliokuwa huwapendi, unaanza kufunga, unamaliza kufunga bado huwapendi. Uliokuwa hamsalimiani, hujaanza kufunga, unamaliza kufunga hamsalimiani. Sasa kwani unafunga? Mbona maombi hakubadilishi? Mbona maombi haiweki kitu moyoni mwako? Kasema, wahubiri watu wangu kosa lao. Wanaposema tunafunga huangalii, waambie kosa lenu liko hapa. Hamvunji nira, hamuharibu nira. Haleluya. Mnafunga lakini hamuondoi nira. Mnafunga kunufaika na anasa, maana yake material. Ninyi mkipata material ndio mnaona Mungu ametembea kwenye maombi. Hatujui kwamba Mungu akitembea kwenye maombi anabadilisha tabia zetu. Haleluya. Anabadilisha mitazamo yetu, anabadilisha namna yetu ya kumwabudu, anabadilisha namna yetu ya kumpenda, anabadilisha namna yetu ya kumtumikia, anabadilisha namna yetu ya kujitoa kwake. Hapo tumefunga na Mungu ametoa matokeo, ametubadilisha. Kwa nini tunafunga? Tunatenda dhambi zile zile tulizokuwa tunatenda. Tunaanza kufunga, tunamaliza mifungo tunazitenda tena. Haleluya. Tunamaliza kufunga, tunarudi dhambi zile zile. Sasa tulifunga kwa sababu gani? Tulianza kufunga hatuwezi kusamehe, tunamaliza kufunga hatuwezi kusamehe bado. Tulifunga kwa sababu gani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunafunga? Akasema, waambie watu wangu kosa lao. Piga kelele, upaza sauti kama tarumbeta. Wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba zile dhambi yao. Ni kufunga saumu ambazo sizo zinazompendeza Mungu, zisizoondoa yale yaliyokuwepo kabla hatujaanza kufunga, zisizotusaidia kuangalia wenye shida, zisizotusaidia kupendana katika Bwana. Haleluya. Akasema hizo ndizo saumu ambazo mimi sikuziamuru. Sikiliza mstari wa 4, anasema, tena mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana ngumi ya uovu. Haleluya. Mungu mshughulikie fulani, shughulikie fulani. Hayo maneno hayo. Haleluya. Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu tujifunze kumwamini Mungu, tufanye mapenzi yake, tuone kama Mungu atashindwa kutulisha. Haleluya. Tuishi kwenye njia zake, tuone kama Mungu atashindwa kutubariki. Mungu aliwaambia wana wa Israeli neno moja tu. Alimwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke
kinywani mwako, bali wewe utafakari maneno yote na uangalie kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa. Ukitafakari mchana na usiku na kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa. Mstari unasema, unaofuatia unasema, hapo ndipo. Maana yake anazungumzaje? Anasema hiki ndicho kitakachozaliwa. Hapo ndipo utakapoifanikisha njia. Jamani, tuseme wote, si wametuandikia hapo? Hapo ndipo utakapoifanikisha, na kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya, watu wa Mungu. Hapa amezungumza kufunga. Samesema tu kitabu cha Torati kikae kinywani mwako. Hivi kitu kukaa kinywani mwako maana yake nini? Maana yake ndio mazungumzo yako. Mtu akisema hili neno lisiondoke kinywani mwako, maana yake anamaanisha hili neno ndilo uwe mnaliongea mara kwa siku zako zote, unaongea maneno haya. Sasa wewe tafakari pamoja na mifungo tunayofunga. Asilimia ya maneno ya Mungu yanayotoka vinywani mwetu katika masaa yetu 24 ya siku, na yasiyo ya Mungu yanayotoka vinywani mwetu katika hayo masaa 24, mengi ni yapi? Mengi ni yapi wapendwa? Si ni sawa? Na katika hayo mengi yasiyo ya Mungu, mengine mengi ni ya kuwasema watu. Si ni sawa? Mengine ni ya manunguniko na malalamiko. Halafu baada ya kusema maneno hayo yasiondoke, tafikiri Mungu ameandika malalamiko yasiondoke kinywani mwako, na kusemana kusiondoke vinywani. Hapo ndipo mtakapoifanikisha njia yenu, na kisha ndipo mtakapostawi sana. Mnaona tunavyojiua, mnaona tunavyoua mafanikio yetu, mnaona tunavyoua maendeleo yetu, mnaona tunavyoharibu ustawi wetu. Mungu amesema Torati ikae kinywani mwako, maana yake ndio mazungumzo yako. Halafu sisi muda mwingi tunazungumza watu. Haleluya. Na mengine malalamiko, mengine manunguniko, mengine manini humo. Mwisho wa siku tunataka Mungu astawishe njia zetu, wakati kanuni ya kustawisha njia zetu amesema ni sisi kuwa na muda mwingi wa kumzungumza yeye na neno lake. Shuhuda. Haleluya. Shuhuda za Bwana, shuhuda za mambo Mungu anayotenda, shuhuda za neno umesoma asubuhi. Unakutana na rafiki yako unamwambia leo asubuhi nilipata neno fulani, Bwana limenisaidia sana. Unaanza kushare naye. Haleluya. Nilikuwa nasikiliza kwenye redio yangu nikasikia mhubiri fulani ameongea kitu fulani kimenifaa sana. Unaanza kushare naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema kwa njia hiyo utaifanikisha njia yako, na kisha utastawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Mungu akasema, wanasema wanafunga sioni, wanasema wanajitabisha siangalii. Isaya, nenda wahubiri kosa lao, uambie kwa nini wanaona kama sioni wanapofunga.
Uambie kwa nini na kwa kama siangalii wanapojitabisha nafsi zao. Uambie kosa lao liko wapi. Uambie kwamba kosa lao ni kutafuta anasa kwenye mafungo yao. Na Mungu anaposema anasa hapa, hazungumzi anasa kama zile za mwana mpotevu akachukua mara akaenda kuishi kwa anasa. Hili ni kitu kingine. Hapa nazungumza anasa watu wanazotafuta kwenye maombi. Watu kwenye maombi hawaendi kuomba uasherati. Mungu tusaidie tuwe uasherati, tusaidie tuwe walevi. Hawaombi hivyo. Wanaomba vitu, yani maisha yao yako kwenye material zaidi, ambavyo wao wanaita baraka. Haleluya. Wanafunga kwa ajili ya anasa. Maana yake wanafunga kwa ajili ya vitu watakavyopata vya nafsi zao. Hawana agenda yoyote ya Mungu na mahusiano yao na huyo Mungu. Hawana agenda yoyote ya kumtafuta Mungu, Mungu aonekane kwa zaidi kwenye maisha yao. Hawana agenda ya kupandisha viwango vyao vya kuishi pamoja na Mungu na kumjua Mungu zaidi na kumtumikia. Sio agenda inawapeleka. Wanaenda kufunga kwa sababu wanataka kile na kile na kile na kile na kile na hivyo. Mungu anapozungumza anasa katika maana ya kufunga, anazungumza vitu. Hazungumzi anasa kwa maana uasherati na ulevi kwa yule mwana mpotevu. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kwenda kwenye saumu kuomba hayo. Haleluya. Anazungumza kufunga kutaka vitu kuliko kufunga kumtaka Mungu. Kufunga kutaka manufaa binafsi kuliko kufunga kutaka manufaa ya ufalme wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Ndicho Mungu ameita anasa kwenye neno hili. Mafunga kwa ajili ya kupata anasa. Na mimi naposema maneno hayo naelewa vizuri. Nimeishi nikifundisha kanisa kwa miaka hii ambayo nimefundisha kanisa, lakini nimeishi na mimi nikiwa Mkristo kama Mkristo mwingine. Haleluya. Nimetembea na Mungu katika wokovu kama muamini mwingine yoyote. Wachia mbali mambo ya uchungaji na uaskofu. Mimi pia ni Mkristo. Natembea na Mungu kama Mkristo mwingine anavyotembea na Mungu. Uaskofu na uchungaji ni jambo lingine. Lakini na mimi natembea na Mungu kama Mkristo mwingine anavyotembea na Mungu. Haleluya. Nimeona Mungu anavyogusa maisha yetu na mahitaji yetu. Haleluya. Nimeona Mungu anavyopigana vita vyetu kama Wakristo, wala si kama mchungaji, kama Mkristo anayetembea na Mungu, anayeishi na Mungu, anayemwamini Mungu, anayetafuta mapenzi ya Mungu na njia zake. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wakasema saumu ninayotaka ni hii. Iwe ni kufungua vifungo vya uovu, iwe ni kuzilegeza kamba za nira, iwe ni kuacha huru walionewa na kwamba mvunje kila nira, kumgawia mwenye njaa chakula chako, kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Munapo mtu asiye na aliye uchi, mpe nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Hapo ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Kuna vitu Biblia imezungumza ambavyo ndio lugha yake ni kuinuliwa. Biblia imezungumza jambo linaloitwa funguo. Nimewapa funguo za ufalme. Ukisikia Biblia inasema funguo, inazungumza mamlaka. Haleluya.
inazungumza nguvu. Kuna vitu Biblia imeita pembe. Takuinulia pembe yako. Ukisema Biblia inazungumza kuinuliwa pembe, anazungumza habari ya kutukuzwa, kuwekwa juu, kukuzwa, kwa mtu ambaye hakuna mtu anashindana na wewe. Haleluya. Pembe yako Mungu akiinua, maana yake una mtu anashindana na wewe. Siku hizi watu wameacha lugha za kibiblia, wanatumia lugha za kiganga. Wanasema nyota yako. Hizo ni lugha za kiganga. Biblia haina hiyo lugha ya nyota. Wangapi wanaongeaga nyota? Nyota yangu imeibiwa, nyota yangu imechafuka, nyota yangu si imekoaje, inatumiwa na fulani. Biblia haina nyota. Biblia inaongelea pembe. Haleluya. Inazungumzia funguo kama mamlaka, kuamuru vitu vikawa, kuvifanya vitu viwe namna vinavyoviamulia kuwa. Hiyo ni funguo. Biblia inaongelea funguo, haizungumzi nyota. Haleluya. Hizo ni za kiganga, watabiri na wabashiri. Unasikia? Mwache kuwa mnakopi maneno. Mimi natumia Biblia. Kama maneno unasikia mtaani na unadaka, maneno yasiyo ya Biblia, hayo ya waganga. Sawa? Wabashiri, sio ya kiroho wala sio ya kimungu. Nyota si neno la kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kama kuna mtu alikuwa anatoka kisirisiri anaenda kusafishwa nyota sehemu, hujui unaenda kwa mganga, hata kama anakusafisha kwa jina la Yesu. Anaombea maji halafu anakusafisha nyota. Ni uganga. Wangapi wamenielewa? Ni uganga. Wala sina aibu kusema hivyo. Ni uganga ule. Bwana Yesu sana. Na hivyo vitaua maombi yetu, vitaua baraka zetu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inaongelea pembe, kuinuliwa kwa pembe. Haleluya, haleluya. Hapa anazungumza jambo linaloitwa nuru yako. Nuru yako itangaza. Isaya 60 nadhani anasema ondoka uangaze, kwa sababu nuru yako imefanyaje? Imekuzukia. Nuru, you shine. Yani Mungu akisha kufanya mtu amekushainisha, amekufikisha mahali, amekufanya nuru yako ina shine. Hata wangeinuka watu wenye nguvu za aina gani, hawakuzuii, hawakupingi, watatumia njia zote, wanamaliza, umesimama vile vile na unaendelea mbele, kwa sababu umefika level Mungu amekufanya sasa unaangaza. Nuru yako inaangaza. Hizo ndio lugha za kibiblia zinazomaanisha kuinuliwa, sio nyota. Nyota ni neno la kiganga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa kasema ukifanya hayo na ukafunga kwa maana hiyo, kwa kutafuta mabadiliko ya ndani yatakayokuwezesha kuwa mtu wa namna hiyo. Narudia hilo neno tena. Kufunga kwako kukiwa kuna dhamira ya kutafuta mabadiliko ya ndani yatakayokuwezesha kuwa mtu wa namna hiyo iliyotajwa hapo. Anasema ndipo nuru yako itafanyaje? Na Mungu anazungumza habari ya kujibu saumu zao. Anajibu ile swali lao, mbona tunafunga huoni?
anawaambia mkifunga namna hii nuru yenu itaangaza. Maana yake hata ninyi wenyewe mtajua nimetenda, hata ninyi wenyewe mtasema mmeniona na ninaonekana. Haleluya. Anasema nuru yako itangaza. Kama asubuhi, na afya yako itatokea mara. Nasikia? Na afya yako itatokea mara, na haki yako. Sema haki yako. Unajua haki ni ile hali ya kwamba unastahiki hizi na hizi na hizi na hizi, lakini hazitokei, si ndio? Ukienda kazini zinaminywa, ukienda kwenye jamii zinaminywa, kwenye familia zinaminywa, kila mahali zinaminywa. Wanaposema haki yako, anazungumza stahiki zako. Haleluya. Ndipo stahiki zako zitaanza kuja kwa wepesi. Haleluya. Ndipo stahiki zako. Kwa sababu umekuwa mwenye haki mbele za Bwana, ni rahisi na stahiki zako kutokea. Haleluya. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukilinde. Haki itakutangulia na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma kulinda. Haleluya. Ndipo utaita na Bwana ataitika. Utalia na atasema mimi hapa. Mnasikia hayo maneno? Mungu anawaambia mnakuwa kama hamjibiwi. Gundueni kosa lilikuwa wapi. Ya ndio message. Anasema ukisharekebisha hilo kosa, mstari wa 9 anasema utaita na Bwana ataitika. Utalia naye atasema mimi hapa. Haleluya. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Kijizuia usinene maovu. Haleluya. Unafungaje halafu humo unanena na maovu? Kwa nini unafunga? Unafunga kwa sababu gani? Uko kwenye saumu au umemaliza saumu unanena maovu. Sasa ulifunga kwa sababu gani? Haleluya. Ukijizuia usinene maovu, ndipo haki itakutangulia na utukufu wa Mungu utakufuata nyuma kukulinda. Haleluya, haleluya. Ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka. Anaposema nuru itakapopambazuka, nimeshawaeleza. Nuru ya mtu ikipambazuka nini kinatokea? Unajua ukiwa na nuru haijapambazuka, unaweza kuwa na uwezo mkubwa na vitu vingi, lakini vimejificha, hakuna naye kuona. Nuru ikipambazuka, unaanza kutambulishwa. Kila mahali wanaanza kukuona. Wengine atakuwa kama anajiuliza ulikuwa wapi? Kama Yusufu ametoka gerezani, mfalme wa Misri anasema ulikuwa wapi? Mtu kama huyu alikuwa wapi? Haleluya. Marake ile siku nuru yake imepambazuka. Hafichiki tena, anahitajika kwa sababu nuru imepambazuka. Hizo lugha za kibiblia za kuinuliwa. Haleluya, haleluya. Ndipo nuru yako itapambazuka gizani, na kiu chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji. Unasikia? Ndio nilikuwa nakwambia Mungu anakuhudumia. Jamani, msiwe na hofu na Mungu. Tembea tu na Mungu vizuri. Mungu anakuhudumia. Mungu anaweza kukuhudumia. Tembea vizuri na Mungu. Jua kutembea na Mungu. Mungu anakuhudumia. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema
ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Mstari wa 12, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, na utakuwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukaria. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa maombi ambayo nataka tutembee nayo kwa siku 21 ni kujenga mahali palipobomoka. Na jambo la kwanza nimelisema lilokuwa limebomoka ni hilo, namna yetu ya kuomba, namna ya kuwakilisha maisha yetu na dhamira zetu mbele za Mungu tunapofunga na tunapoomba, namna tunavyojiwakilisha mbele za Mungu tunaposema tunamwabudu, tunapotembea na Mungu. Hiyo imetufanya shetani anapata nafasi ya kuharibu kila ambacho anapata fursa kukiharibu, kwa sababu tunakosa ulinzi. Tunasema tunaomba, lakini bado maombi hayatupi ulinzi, maana sababu za kuondoa ulinzi zinakuwa bado zinakaa ndani yetu. Haleluya. Tunafunga na kuomba, lakini utukufu wa kutulinda unakosekana kwa sababu nira zinazoenda kuwepo. Jambo adui alibomoa ni hilo la sisi kutafuta Mungu, likabomoka, likajengwa lingine la sisi kutafuta vitu na sifa, la sisi kutaka kwa ajili ya nafsi zetu na wala sio kutaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tunataka tujenge lililobomoka. Ndani ya maombi haya tujenge kilichobomoka. Kuna kilichobomoka, tunasumbuka jambo dogo la kimungu, muujiza mdogo wa Mungu tunaupata kwa mateso mengi, lakini kuna kitu kilibomoka. Tujenge kilichobomoka. Tusimame tujenge kilichobomoka. Natamani kila mtu anielewe ninachoongea. Wangapi wanafikiri wamenielewa? Kama nielewa, nyosha mkono na Mungu akubariki. Tujenge palipobomoka. Kuna palipobomoka. Tutasumbuka sana, lakini hatutafanikiwa kwa sababu kuna palipobomoka. Kuna mahali panahitaji tupajenge, tupaunganishe. Kuna gap imetokea. Kuna gap hapo katikati, kati ya Mungu na baraka zetu. Hapo katikati kuna gap imetokea. Kwa baraka zinazotakiwa kutoka kwa Mungu kutufikia hazitufikii kwa sababu kuna gap imetokea. Tusimame watu wa Mungu. Tusimame. Tupajenge palipobomoka. Kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa la Mungu. Tupajenge palipobomoka. Mmeelewa tunachotakiwa tuombe katika siku ya leo? Jambo la kwanza tutafanya, tutaomba rehema kwa Bwana. Tutaambia Bwana tunaomba tusamehe katika jioni ya leo. Tunaomba tusamehe katika jioni ya leo. Hata kama wewe mwenyewe unaweza kuona pengine ninachokisema ukioni kwenye maisha yako, lakini tunazungumza kanisa, ombea basi kanisa. Maana jambo hili lipo kila mahali. Kwenye kanisa letu limetawala sana. Lakini ukienda kwenye media huko nje, kwenye TV na redio na kila mahali, kwenye mitandao ya kijamii, utagundua hilo ndilo linatawala zaidi. Gap kubwa imetokea. Tunaishi kuhangaika kwa sababu gap kubwa imetokea. Kuna daraja limevunjika kati yetu na Mungu, likatuelekeza kujiunganisha na vitu kuliko kujiunganisha na Mungu, kujiunganisha na vitu vya kibinafsi zaidi ambavyo Biblia imeviita anasa kuliko Mungu mwenyewe. Mungu atuondolee hilo. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Mwenyezi Mungu, jioni hii ya leo nimehudhuria mbele zako, nimehudhuria madhabahuni pako, niko katika uwepo wako.
umesema kwamba natakiwa kuwa mwenye kupajenga palipobomoka, mwenye kurejeza njia za kukalia. Ninaomba leo katika jina la Yesu, unisamehe, unitakase, unioshe kwa damu ya Bwana Yesu, damu ya Bwana Yesu. Nimejua siku ya leo kosa langu, nimejua siku ya leo kosa la kanisa. Kwa nini tunakutafuta hatukuoni? Kwa nini tunasikia kama hatukusikia? Kwa nini tunatazama tunakuwa kama hatukuona? Nimegundua leo kosa letu, nimegundua kosa la kanisa. Tumetafuta vitu, tumetaka vitu, tumetaka faida zetu wenyewe kuliko kukutaka wewe na njia zako na ufalme wako. Baba, tunaomba leo utusamehe, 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 uturehemu, utuoshe kwa damu, utuoshe kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Utuoshe kwa hiyo, utuoshe kwa hisopo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa tunaanza mafungo, tuko kwenye maombi ya kufunga. Tunaomba zamu hii utupe neema ya kujenga hilo daraja, ya kujenga huo ukuta uliokuwa umebomolewa, ya kujenga huo muunganiko uliokuwa umebomolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na yeye aliyekuwa ameubomoa alitafuta kutuharibu, alitafuta kutuibia, alitafuta kututenga nawe, lakini leo tunamwondosha, tunamwondosha, tunamwondosha. Hata kuwepo katikati yetu, hata kuwepo katikati yetu. Tunamfukuza, tunamwondosha. Roho za namna hiyo, roho za namna hiyo tunaziondosha, tunazifukuza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunakukataa katika jina la Yesu. Hatukuokolewa, hatukuokolewa kwa sababu ya vitu. Tuliokolewa ili tumpate Mungu, lakini wewe Roho umetutenga na Mungu, ukatuhamisha, ukatupeleka kwa vitu, wakati vitu vinatoka kwa Bwana, na Bwana ametuahidi kwamba ni vya kwetu na tutavipata, tena tutazidishiwa endapo tutatafuta kwanza ufalme wake na haki yake. Hivyo ambavyo vinatufanya tumwache Mungu, vitu hivyo Mungu amesema atatupa na kutuzidishia, atatupatia na kutuzidishia. Kwa hiyo tumekugundua, tumekufahamu ewe Roho, tumejua njia zako na hila zako tumezitambua. Tunakukataa kuanzia sasa. Huwezi kutuuzia vilivyo vya kwetu, unatafuta kutuuzia kwa gharama kubwa ya kumkosa Mungu. Kumbe unavyotuuzia tayari ni vya kwetu. Baba yetu ameshasema kwamba atatupa vingi, tena atatuzidishia. Wewe unatuuzia kwa gharama ya kumwacha Mungu na kumkosa Mungu. Leo tunakukataa, leo tunakukataa, leo tunakukataa. Hutashika chochote, hutakamata chochote, maana hakuna kilicho cha kwako. Vyote ni vya kwetu, nasi tutavipata, si kutoka kwako, si kutoka kwako. Tutavipata kutoka kwa Baba yetu, tutavipata kutoka kwa Baba yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa tunasogea mbele za Mungu. Naomba kila mmoja asogee mbele za Mungu, kila mmoja jiwasilishe mbele za Mungu, kila mmoja jihudhurishe mbele za Mungu
katika jina la Yesu. Ya mashakarabo ya mandarabo koya bagasiki ya mandaramondo ya bagasaka ya mashapoko ya bagaseke. Tunajenga yaliyobomoka, tunajenga yaliyobomoka, tunapajenga palipobomoka. Kuna kitu adui alikuwa ameshabomoa tayari. Ushirika wetu na Mungu, njaa yetu ya Mungu ilikuwa imeshabomoka. Leo tunaijenga tena. Mahusiano yetu na Mungu yalibomoka. Ukaribu wetu na Mungu, kuyajua mapenzi ya Mungu, shetani alilibomoa. Njaa ya mapenzi yake ilikuwa imebomoka. Leo tunajenga yaliyobomoka, tunajenga yaliyobomoka, tunajenga yaliyobomoka, tunajenga palipobomoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yapagashaka yaboseke yapakaramondo yaba